wale ambao walipewa direct ticket na wale ambao walishinda uchaguzi. Kuna wale ambao walipewa direct ticket kwa nomination, kuna wale ambao walishinda uchaguzi wa nomination. Sasa mimi nawaomba, kama uko kwa kiti, fanya kazi. Kama kuna mwingine anakusumbua, yeye ameanza kampeni mapema, anakusumbua, linda kiti yako vile unataka. Linda hiyo kiti vile unataka. Mtu asikusumbue na Raila Amolo Odinga ndiye alikupatia ticket. Mtu asikuje hapo akusumbue. Na sisi kama bunge la mwananchi Jakaranda tena Kenya nzima, sisi tutafanya kazi na mwenye ako kwa kiti. Mtu mwingine asitusumbue. Mwenye ako kwa kiti ndiye atatuambia hapa na hapa na pale. Lakini sasa wewe uko kwa kiti na unasumbua watu. Unataka nini? Thank you very much. Eh? Mbona inanyesha? Haya, pole pole.